75, 76, 77, 78, 79. Mazoezi ni tiba, lijapo kwenye swala zima la afya. Lakini je, watu wanauelewa gani kuhusiana na swala zima la afya ya akili? Afya ya akili ni kuwa na utulivu wa nafsi, yani kutokuwa na wasiwasi, kuwa na peace of mind, yani hiyo ndio afya ya akili. Sidhani kama sababu afya ya akili inasababishwa na wazazi nini, unajua na wazazi, kwa sababu sasa hivi dunia ilivyo hii ni matatizo sana, kwa sababu mkuta mzazi labda hana kazi, sio mtoto apati huduma zile zinazotarajiwa na mzazi pengine anarudi usiku akae na watoto vizuri, naompa msongo wa mawazo mtoto, sio inasababisha na hiyo afya ya akili. Unajua na hali yenyewe ya maisha ilivyokuwa sasa hivi ngumu. Afya ya akili labda ni msongo wa mawazo, lakini kwa mimi nahisi kwamba afya ya akili sio msongo wa mawazo. Unaona? Na maybe pia inaweza kutegemea ni msongo wa mawazo, lakini afya ya akili kila mtu ana hilo tatizo. Kwanza unavyozungumzia afya ya akili tunasema ni ukamilifu kwanza wa kuweza kuishi kuendana na mazingira yanayokuzunguka, kwa maana ya kwamba kumudu stress tofauti za mazingira husika. Kwa mfano issue ya emotionally, kwa mfano kama mtu ambaye labda unakutana na issue za matatizo, ule uwezo wa kucope na kuovercome kuto kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakatarisha maisha, hiyo tayari ni afya ya akili. Hayo yalikuwa ni maono na mitazamo ya watu mbalimbali kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Kutokea hapa jiji lenye heka heka, jiji la Dar es Salaam, mpaka pale jiji lenye utajiri wa zabibu, jiji la Dodoma. Ungana nami mpaka hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe. Umbali wa zaidi ya kilomita 300 kutoka katika jiji lenye heka heka Dar es Salaam mpaka hapa jiji lenye utajiri wa zabibu Dodoma, ambapo hapa nimefika katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wataalamu wa afya kuweza kutuelezea kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Hii ni Kijiweni na Brano, na mimi ni Brano. Usiondoke, kaa nami. Naam, hapa nikiwa nimeweza kufika na mbele yangu au kando yangu yupo Dr. Bingwa wa masuala mazima ya afya ya akili. Dokta, watu wangependa wakujue zaidi. Kwa majina naitwa Anisetus Christian Rusale, ni daktari lakini ni mwanafunzi wa udaktari bingwa afya na magonjwa ya akili kutoka katika chuo kikuu cha Dodoma, ambaye sehemu ya mafunzo nayafanyia katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe. Watu wengi wamekuwa wakichanganya dhana nzima ya afya ya akili, changamoto ya afya ya akili, lakini pia ugonjwa wa akili. Je, hivi vitu vinahusiana vipi au nini maana ya hivi vitu? Asante kwa swali. Hii ni sehemu ambayo imekuwa inawachanganya watu wengi. Utakuta watu wanasema huyu ana shida ya afya ya akili au ana ugonjwa wa afya ya akili. Sasa hii si sawa. Si tafsiri sawa ya kuelezea magonjwa au changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo tukianzia na afya ya akili, afya ya akili ni hali ya ustawi wa kiakili, kihisia, kitabia na kijamii inayomwezesha mtu kufikiri, kuhisi, kufanya maamuzi
kukabiliana na misongo au msongo katika sehemu ya maisha ya kila siku, kufanya kazi au kutekeleza majukumu yake, kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, kutambua uwezo wake na kutumia uwezo wake vizuri. Kwa hiyo mtu huyu mwenye mkusanyiko haya mambo tunasema ana afya njema ya akili. Kwa afya ya akili ni kama unavyoweza kusema afya ya mwili, lakini huku tunasema afya ya akili, na ina comprise hivyo vitu nilivyovitaja. Sasa tunapozungumzia changamoto ya afya ya akili ni wakati ule ambapo kwa sababu mbalimbali mtu anashindwa kutatua labda changamoto zake. Tuchukulie mfano, napenda sana kutumia mfano wa mtu amekopa benki. Sasa umekopa benki na hujarejesha, na siku za kurejesha zimekwisha, utapata usingizi. Kwa umeshindwa kutatua changamoto yako, sasa hupati usingizi, na kutopata usingizi kunaweza kukawa ni dalili ya changamoto ya afya akili, ama ni changamoto ya afya akili sasa kukosa usingizi. Au mtu anakuwa anashindwa kupata hali ya utulivu, hawezi kutulia kiakili, lakini anahangaika, hawezi kufanya kazi zake kwa utulivu. Hii ni changamoto ya afya akili. Umeona, mtu mwingine anajisikia kuchoka sana ama kusahau hata vitu vidogo tu ambavyo kawaida asingesahau, sasa anaanza kusahau. Hizi zote tunaziita ni changamoto za afya akili, na hizi kwa ujumla wake tunazipata sisi sote kwa namna moja au nyingine. Sasa tukishazitatua au tukitatua ile misongo au mambo yanayotusababishia misongo, hizi changamoto kwa kawaida huisha. Mtu anaweza akazaliwa moja kwa moja ikiwa ana changamoto ya afya ya akili? Labda niweze kusema kwamba tuseme labda kwenye changamoto inaweza ikawa zimetengenezwa kwenye mazingira. Ndio. Si lazima mtu akishazaliwa atakuja kwanza kwenye mazingira, si ndio? Kwa watu waweze tukasema moja kwa moja kwamba mtu anaweza akazaliwa akiwa na changamoto za afya ya akili. Ndio. Ila mtu anaweza kaa amezaliwa kwenye familia ambayo wana zile traits za magonjwa ya akili. Na ninaposema traits ama vinasaba vya magonjwa ya akili, kwamba mtu amezaliwa kwenye familia ambayo wana ugonjwa fulani wa akili au wana magonjwa fulani ya akili, ambayo kwa kawaida tuseme magonjwa ya akili yanaweza yakasababishwa na hali ya kuhisi kwa 80%. Yaani 80% mtu anaweza kurithi ugonjwa wa akili. Alafu 20% inatokana na sababu za kimazingira. Je, ni changamoto zipi za watoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo mara kwa mara? Kwa changamoto ambazo tumekutana nazo mara kwa mara katika kliniki yetu, watoto wenye usonji na watoto wenye degedege na watoto ambao bado hawajakaza viungo vyao. Hizo ni changamoto ambazo tumekutana nazo mara nyingi sana kwa kiasi kikubwa. Lakini changamoto kubwa sana ambazo tunazikutana nazo kwa upande wa watoto wa usonji ni vile vitendo wanavyovifanya wao katika jamii na kwa wazazi wao pia. Daktari, kulingana na uzoefu wako, je, ni dhana zipi potofu ambazo watu wengi wamekuwa wanazo juu ya afya ya akili? Zipo nyingi, lakini zile zinazofahamika sana, moja, kwa sababu dalili za magonjwa ya akili kwa kawaida hazina maelezo, niseme nitaka kusema layman language, kwa tafsiri ya kimtaani. Yaani mtu anashindwa kuconnect sababu kwa nini mtu anasikia sauti ambazo watu wengine hawasikii. Kwa mara nyingi watu wanazihusianisha na imani za kichawi, kwamba inawezekana huyu mtu amerogwa. Kwa nini anasikia sauti? Yeye anasema anasikia sauti ambazo sisi hatuzisikii. Hiki kitu hakiwezekani kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo atakuwa amerogwa. Kwa hiyo chochote kile ambacho hakiwezi kuelezeka kwa elimu ambayo jamii inakuwa nayo ya kawaida,
wanakihusianisha na uchawi. Kwa hiyo utakuta huyu mgonjwa wetu ambaye ana magonjwa ya akili, sehemu ya kwanza anayopelekwa ni sehemu ya waganga wa kienyeji. Kama hakupelekwa kwa waganga wa kienyeji, anapelekwa kwenye tiba za kiroho, kwa shehe afanyiwe dua, ama kwa mchungaji afanyiwe maombi, ili pengine amepagawa, wana pepo mchafu au wana vitu kama hivyo. Kwa ndo mara nyingi magonjwa haya yanahusishwa na hizi imani, na kwa sababu hiyo inachelewesha kutafuta matibabu. Kwa hiyo wagonjwa wetu kuja kwetu inakuwa ni sehemu ya mwisho, baada ya kuhangaika kwa sehemu kubwa kwenye maeneo hayo niliyoyataja. Kwa hiyo wanakuja kwetu wakiwa wamechelewa. Kwa hiyo inafanya matibabu yachukue muda mrefu, yagharimu pia. Msongo wa mawazo labda katika hali ya kawaida ya kimaisha, hiyo ni moja ya aina ya changamoto ya afya ya akili? Naweza nikasema hivyo. Msongo wa mawazo, kama ambavyo nilivyosema kwamba kuwa na mawazo ni hali ya kawaida kwa mwanadamu yoyote. Hata mtoto mdogo anapokuwa, niseme mtoto mdogo ambaye labda amekaa, anawaona watu wanatoka, wanaingia, wanatembea, wanashika kitu hiki, wanaenda pale, wanaingia, kuna namna anapata mawazo kwamba na mimi natamani niwe kama wale, na yeye anakuwa anatamani kutembea. Inakuwa inampa mawazo kwamba kwani wale wanafanyaje, wanatembea na mimi siwezi. Kwa hiyo kwenye umri wowote mtu anaweza kupata mawazo, ila ile hali ya mawazo ikazidi zaidi mpaka ikawa inafika mahali inakuwa tunasema ni msongo. Unajua msongo ni kitu ambacho kiko intense kidogo, ndio? Hapo mtu anakuwa anahitaji msaada. Ndio kama hiyo nimekwambia, imefika mahali labda hulali, upate hamu ya kula. Inafika mahali labda mtu anaanza kuona kama maisha hayana maana. Tayari tunaanza kuona hilo ni tatizo. Unaona? Hapo ndo mtu akikaa kwenye hiyo hali ya msongo kwa muda mrefu, kuna watu wengine wanafikiria naona kama maisha hayana maana, kama bora hata ningekufa. Kwa hiyo mtu akianza kuwaza kama bora ningekufa, hilo ni tatizo. Hiyo mtu anahitaji msaada, kama afike kwetu atuone wataalamu wa masuala ya saikolojia. Anatakiwa pia onane na wataalamu wa afya ya akili. Hii kitu usonji, watu wengi nadhani wamekuwa wakisikia, lakini hawajui nini haswa maana ya neno usonji. Tukisema neno usonji ni changamoto anayokuwa nayo mtoto wakati wa ukuaji. Ndio. Lakini hiyo unakuta imechanganya na baadhi ya vitu katika makuzi yake ambayo bado havijakaa sawa. Unakuta mtoto hawezi akatulia sehemu moja, yaani hawezi kukaa akatulia sehemu moja. Pia hawezi kukaa kuangalia kwa muda mrefu, yaani hawezi concentrate katika kitu kimoja. Maana wasema mtoto yule mtundu, lakini ile ni changamoto ambayo anaipitia. Ndio mtoto anampiga mtoto, kumbe alikuwa na changamoto. Yaani alikuwa anafanya vile sio kwamba anapenda, ni changamoto ambayo anaipitia mtoto. Mtoto yuko tunasema yuko hyper. Kiasi kwamba hawezi akatulia katika sehemu moja kufanya kitu kimoja. Lakini mtaalamu, katika hali ya kawaida mzazi akimwona labda mtoto wake ni mtundu au labda ni ametulia, anaweza akahisi hiyo ni hali ya kawaida pengine. Je, nini haswa mzazi anapaswa kuzingatia kuweza kuelewa kwa huyu mwanangu ana changamoto ya afya ya akili? Naam. Kwanza katika ukuaji wa mtoto, unajua hatua ambazo anapaswa kuzipitia. Ndio kutoka amezaliwa, akiwa atafanya uwe tembea, aongee tu vizuri, aanze masomo yake. Lakini sasa watoto wa namna hii wanakuta ni tofauti. Unakuta katika ukuaji wake mtoto yeye atakuwa ndio. Tuanze na hao watoto wa usonji. Atakuwa vizuri, atatembea, lakini vitendo anavyovifanya mtoto ndio unakuta vinakuwa tofauti. Kuna wakati kama amekorofishwa anakuwa na hasira kali. Zile hasira ambazo zinaweza kumpelekea kujizuru yeye mwenyewe au kuzuru wenzake.
anaocheza nao. Unakuta kuna muda anakuwa anajing'ata yeye kama yeye. Anapojing'ata vile unakuta haisi maumivu yeye kabisa. Anaanza kitu cha kawaida. Na mara nyingi imekuwa ni tunasema kwamba ni hali ambayo katika jamii unaweza kuiona ukasema mtoto wangu amefanya nini? Kaanza sasa kurudi tena kwenye masuala ambayo ni ya kiimani tu za kawaida katika jamii zetu. Au ukasema kwamba mambo ya kishirikina. Lakini kumbe ni kitu ambacho ni ugonjwa upo kabisa unasumbua katika jamii zetu. Kuna mtu sasa hivi ambaye anapitia changamoto ya afya ya akili. Je, una lipi la kumwelezea daktari? Unapojisikia tofauti, tuanzie kwa mhusika mwenyewe. Unapojisikia tofauti, na tumezoea tukijisikia tofauti ni tofauti ya kimwili, lakini kiakili hatuzingatii sana. Kuna msemo unasema nimevurugwa nimevurugwa au fulani kavurugwa au najisikia kuvurugwa. Unashindwa, umakini umepungua, usingizi upati, hizi dalili nilizozisema za misongo. Ndiyo. Unapoanza kuona hizi dalili ama unashindwa kufanya shughuli zako kama ilivyokuwa kawaida au hii hali ya kusahau, njoo tuongee, njoo tuangalie ili tukupe tiba husika. Na tiba zipo, inategemeana na hali ya mgonjwa. Tiba zipo katika makundi 3 au 4 hivi. Kundi la kwanza ni tiba ya dawa. Inategemeana na hali yako na stage uliofikia ya ugonjwa. Kwa hiyo kama una mild form, yani ile hali ambayo sio hali mbaya, hali za mwanzoni hizi, unaweza kupata tiba ya kisaikolojia. Kama una moderate to severe ambayo ni hali ambayo ni hali mbaya kiasi au hali mbaya sana, unaweza kupata tiba ya dawa pia. Lakini kuna tiba za ukiachia tiba za kisaikolojia, kuna tiba za kijamii pia ambayo wapo wataalamu bingwa kabisa kwenye masuala ya kijamii ambao watazungumza na wewe kuangalia namna gani ya kusaidia kwenye masuala ya kijamii. Ndio. Leo umeweza kuelewa zaidi hospitali hii inashughulikia zaidi wagonjwa wa namna gani, lakini pia umeweza kujifunza tofauti kati ya ugonjwa wa akili na changamoto ya afya ya akili. Kama kuna ndugu au kama una mtu yote anapitia changamoto ya afya ya akili, hata wewe mwenyewe usijifiche, waone wana saikolojia wapo ambao wana mafunzo ya kutosha, na huduma hizo zinakuwa ni siri, sio kwamba akikutibia ataenda kutangaza. Lakini pia tujitahidi kuweza kula mlo bora, kufanya vitu vinaweza kutuweka sawa, lakini vitu viweze kuwa sahihi. Mimi ni Brano na hii ni Kijiweni na Brano. Bila shaka umeweza kujifunza mengi sana. Kwaheri.